Umeimba bila kufikiria kitu ambacho hujadhama ndani kujua unaimba kitu gani. Nyimbo hii ni nyimbo ambayo haina maadili yoyote, haina tafakari yoyote, haina roho ya kimungu, haina roho ya kumchimbua Mungu, bali umeimba tu kama kuimba. Yaani sa mtoto mdogo aliamka akakurupuka akafanya jambo. Nyimbo hii haina maadili yoyote. Kifupi, mimi sijakuunga mkono bro katika nyimbo zako zote ambazo waga unaimba. Sometime waga nakuunga mkono, lakini nyimbo hii umechemka na haina nguvu na haita kwenda kokote. Kifupi, ebu kaa chini na kumbuka chochote unachokifanya kwamba Mungu yu juu yako. Mungu anakusaidia, Mungu ndiye anayekupa pumzi, Mungu ndiye anakufanya unaamka. Kitendo, nimesikia interview yako unasema kwamba uamini imani, sijui uamini wa Kristo, uamini wa Islam, sijui uamini nini. Hizo zote ni akili zako tu, na sio akili zako tu, ni akili za kishetani ndio zinakuongoza hivyo. Mungu akusaidie, Mungu akukumbushe kwamba yeye ndio kila kitu. Umepotea bro, rudi kwake Mungu. Japokuwa kiki zako zote waga zinakuwa za kidini, unawaponda viongozi wa dini, lakini ebu jua kwamba Mungu yupo. Na mimi oga nitapiga goti kukuombea wewe, Nei. Wewe ni brother angu, lakini umepotea bro. Umepotea sana.